Mimi nitawaombea. Huyu mtu ameomba maombi. Unasema ni waombe? Sahi. Haya tuombe. Haya tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kufika Maimai hiyo. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa ile janga ilipatikana Maimai hiyo. Tunaomba wale wote walipopatikana na msiba huu, wewe uwarehemu, uwapatie kuwatuliza mioyo yao. Na hata ile mipango yote tumepanga kama serikali, tunaomba Mwenyezi Mungu utusaidie ndio iweze kufaulu kwa manufaa ya Wakenya. Tunaomba Mwenyezi Mungu kuhusu watoto wetu hawa. Wanapoenda shuleni, Mungu tunaomba usalama wao. Hawa wananchi wanapofanya bidii katika kazi zao ya ukulima, ya biashara na kazi zile zingine zote, tunaomba baraka kutoka mbinguni. Tunaomba Mwenyezi Mungu utupatie amani katika taifa letu la Kenya. Tunaomba Mungu hata hii mvua utusaidie ndio iweze iwe ni mvua ya baraka, itusaidie mashambani, ituzalishie chakula, na tunaomba haya ya mafuriko yasimame. Tunaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba utupatie baraka katika Kenya na utusaidie sisi wote tuungane, tuwe kitu kimoja, watu wa taifa moja ambao wanamcha Mungu mmoja. Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na sote tuseme sasa nyinyi sasa sawa. Asante, umefurahi? Umefurahi nimewaombea? Na nyinyi mtaniombea? Aya, asante sana.
Thank you.
You know?
Shimokinere. Adwaito, to the Nagarena Kohoera family,